Asante sana. Mimi siku ya leo nataka kuongelea kuna mabwenyenye. Kuna mabwenyenye jana nilisikia kwa news kutoka Migori. Ah, mabwenyenye nataka niwaambie kwamba Migori hakuna stronghold ya UDA. Kuna watu jana nilisikia wakibweka. Ati Migori ndio alipea Ruto kura mingi. Siku gani hiyo? Nataka niwaambie hao watu. Nataka hii message ifikie Governor Migori County, Honorable Wachilo Ochila yako chiliweke. Hao watu waliongea wanasema kwamba wanalika Ruto Migori. Hiyo ofisi iende ifungwe. Hatutaki takataka Migori County. Hatutaki takataka Migori County. Takataka ya chama ya UDA hatutaki Migori County. Na kama itaendelea hivyo, Mr. Governor Ochilo mboga yako chiliweke. Nitapanda gari leo usiku unionyeshe penye hizo ofisi ziko. Nitadili na hizo ofisi mimi mwenyewe. Hatutaki takataka ya UDA Migori County. Saul. Kama watu wa Kuria waende Tanzania. Waende border huko. Na kuna Waluya wengine pia huko. Moja moja. Waende Western. Waende Bungoma. Hao ndio walipigia Ruto kura. Nimesema tena narudia. Kuna Wakuria na Waluya wamemix Migori County. Hatutaki madoa. Huko ni orange. Nikitoka huko nataka kukuja kuambia Rais Honorable Raila Amolo Odinga, People's President. People's President. Without people, wezi kuwa kiongozi. Kama kuna mwananchi, wezi yo kiongozi. Uyo Ruto, unajiita wewe ni president. Wa nani? Kama mtoto wangu wa class 2, ukimuliza leo, Rais wa Kenya ni nani? Atakwambia Raila Amolo Odinga. Ruto, who are you? Alafu, nimeshangaa sana. Ati unajiita wewe ni president na bado uko kwa rally. Uko juu ya gari. Unafanya kazi saa ngapi? Fanyia hao watu wa UDA kazi vile uliwaeleza, uliwaagiza. Si mimi. Mimi sikutambui. Aliiba kura bwana. Leo nimesikia uko Ruai. Sasa zile uko Ruai, ofisi yako nani amekalia? Gajagwa sura mbaya. Yaani mmechanganyikiwa, mkakosa cha kufanya na mtazidi kuchanganyikiwa. Raila Amolo Odinga wakati alitoka akarudi akiwa sasa ndio kiongozi sasa. Ukimwangalia hata ukisimamisha Ruto hapa na Raila hapa. Mtu azaliwe miujiza ifanyike, ulize huyu mtoto, ukiangalia hapa kiongozi ni nani ama president ni nani? Ruto ana sura una ya uongozi. Speech una ya uongozi. Sura ya wizi. Enda uvuge kuku. Sura ya mayai. Ruto tafadhali enda uuze kuku. Enda ununulie kuku chakula. Nimeshangaa mara ya kwanza tangu nizaliwe vitu zimeongezwa bei mpaka na maji. Maji inateremka kwa mtoni. Maji ni kama unataka karibu kutuuzia uhai tunapumua. Utasema mtu yote anapumua lipe tax. Ya hii hewa tunapumua. Who are you? Alafu nataka kuwasifu kuna mapasta bwenyenye. Ati kila saa Ruto anakuja makanisani mnamwachia kiti cha ufalme chenye watu wenye wameokoka wafae wakae. Mtu mwenye kuna dhambi akona damu kwa mkono, mnafanya mpaka Kenya imeshikwa na uanga kwa kiangazi, hata jua hakuna, mvua hakuna, watu wanakufa njaa kwa ajili yako wewe. Kama hapa Nairobi inawaka, mahali kama huko Lamu inafanya nini, inafanya inaendelea huko Garissa, ni nini inaendelea, Wajia ni nini inaendelea, Kukambani ni nini inaendelea, kwa ajili ya wewe Ruto na hao mapasta
kuna mwingine hapa ni bishop wa Anglican anaitwa nani? Ili wanginga. Ola Sapit. Ola Sapit. Ada ko ni Ola Sapit wa chair. Ni say. I want to tell Ola Sapit one thing. Yeah. Nataka nimwambie Ola Sapit kitu moja. Ola Sapit ada nyinyi wa chair. Hiyo kitu toka. Toka roho imekuacha. Hizo makanzo unavaa. Ukufai. Unaharibu jina ya Anglican. Nimesema tena narudia. Hizo makanzo unasona Ola Sapit. Wachana nayo. Kanzo mitu wa mongo Ola Sapit. Werigo nyola. Werigo okunyal, okunyal. Impossible. Donde siasa. Unafanya Kenya inakufa na njaa. Naombea president. Wamanabii wanaomba huku ili mvua inyeshe. God mundu chue inikalo awore Kenya. Who are you? Thank you, Mr. Hey.